tupate ambayo yametuleta hapa, tusifike nyumbani tukasema nilienda kwa kiwanja lakini sijaona chochote. Niende na historia nzuri kwamba sherehe za wamama zilikuwa ni tamu mno. Kwa hivyo tuwasikize hawa wana wetu wakija kwa drama. Na tunapatia mic ili waweze kututumbuiza. Kwa mama na wageni wa heshima, wanaoingia ni timu ya Youth for Change plus CHPs Mkanganyika, msikie maneno, msione vile ulivyo, lakini sikia yale maneno yanayotoka kwa kinywa chao, igeenda ikakubadilisha maisha yako leo. Karibuni. Baada ya hao tafadhali watakao tafuatia watakuwa ni Malemba Albato, tafadhali uweke tayari bila kupoteza wakati. Habari ya kushinda Makadija. Salamu, ujambo? Sijambo, kwa naelekea wapi? Naelekea huko kiwanjani, kuna sherehe kubwa za wanawake. Sherehe gani hizo? Sijajua. Leo kuna sherehe za wanawake nakwambia pale. Utacheza kweli. Nzuri. Na yako? Sasa unani kwa na kila wakati naona wanawake wamebeba mikoba mgongoni, kina nani hao? Kwani bado hujamfahamu? Hajakufikia bado? Hapana. Ni wale wana CHP wa kijini. Okay. Wale ambao wanatupatia huduma ndogo ndogo. Si hao ambao kile wanaleta chakula wakiletea wale ambao ana uwezo. Hapana dadangu. Ah? Hao ndio wanatupatia zile huduma ndogo ndogo vijijini. Kumbe. Atakuja kwenye kwako kisha atakuitisha kitambulisho. Haya sawa. Kitambulisho na certificate ya watoto. Sawa sawa. Atakupatia na register. Ni sawa. Haya. Kwa hiyo tutaona. Kupitie kwa nyumba yako nikakushauri uende hospitali. Ulienda kwanza? Nisi mimi hata imeba siku itarajia. Umetajarajia kwa nini? Unakupa katula covid. Mimi nisikie tu kwa sababu zote za covid tutashika mimba. Hapana, ya covid ni ya ugonjwa wa covid, na kuna hizi ni nio za family planning. Kwa hivyo hii ya covid ni ya ugonjwa covid. Ulidanganya. Kina nani alikudanganya? Si mwanawake mtaani. Alikwambiaje? Kumbe tunaweza covid sote utapata nini? Hai, akina mama hai. Mbona ninasikia sijui mnazungumza mambo gani? Yule anasema. Hai. Hongera mama kwa kukudua sindano zote za covid. Asante. Nashukuru sana. Sasa wafikiri mama, mambo ya covid. Ya 19 covid, sindano zote nne. Unafikiri zinazuia mimba? Sindano niliambiwa. Hai, mama sio mhudumu wa afya anapitia kwako, hajakuelezea mambo ya sindano. Kuna sindano nyingi za family planning, kuna sindano, kuna hii norplant, kuna hii tunaita kweli. Kuna hii inaitwa kweli. Mimi mama, mwanamke kwa kweli atashikwa na kazi. Hai, mama nani amekudanganya? Umedanganywa siku nyingi mama. Mimi nimedungwa nimewekwa kweli hii ya miaka 5, saa nyingine nikawekwa miaka 10, mingine miaka 5. Nimekaa almost 20 years niko naye na sijaona chochote. Mama unanidanganya. Hai, mama. Hata sikudanganyi. Mimi niliambiwa. Na juzi nilienda huko Vesu nikapimwa, sina hata kansa. Mimi niliambiwa hivi. Na wamama wa mtaani. Ukiwekwa sindano ya kweli, ukiwekwa kweli utashika mimba. Ukiwekwa kweli utapatikana na kansa. Hapana mama, ni uongo huo, ni uongo mama. Ushauri mimi hata sijapatwa na kansa yoyote. Miaka mingi nimeitumia hakuna chochote. Ni uongo mtupu wa mtaani tu. Pole mama. Ukijifungua kesho nenda huko kwa clinic. Wende upimo, weko kweli mama. Asante mamangu. Asante. Kesho tutaenda hospitali ukapimwe. Yeye tutaenda maana kesho. Haya, sawa. Dada hujambo? Hujambo, habari yako? Salama. Waelekea wapi? Naelekea kwa sherehe za mama. Sherehe za wamama? Eh. Hata mimi naelekea huko. Lakini mwenzangu. Sipendi. Kwa nini? Mimi mwenzangu sipendi kutengamana na watu sababu moja.
Shida ni nini? Mimi, hapana. Lakini naweza nikakueleza ukatangaza. Samahani, twende. Twende, sisi tunatangaza, nielezee. Naweza kukusaidia? Na kweli unaweza kunisaidia. Mimi mwenzangu unavyoona hivi. Kila nikikaa basi mikojo yapita yenyewe, siwezi kujizuia. Sijui. Lakini shida hii ilianza wakati ule nilipojifungua mtoto wangu wa kwanza. Nikafikiria labda ni kawaida kwa mama yoyote akijifungua hali ni hiyo. Lakini mwenzangu ilizidi mpaka sitaki kutangamana na wenzangu. Kanisani sionekani, kwa merry go round sionekani, kwa wamama sionekani. Vile unavyoona hivi leo nimejifunga pampa, at least niweze kufika kwa wenzangu. Hapana dadangu, pole. Hata nilikuwa na shida kama hiyo, lakini nilipata huduma afya akanielimisha, wacha na akanielezea, akanifundisha, nikapata huduma kutoka kwake, akanipeleka kwa daktari, nikaenda nikafanyiwa screening, nikapelekwa home hospital. Nikaka nikahudumia vizuri na nikapewa madawa nikapona. Sasa hivi niko sawa dada. Hello, habari zenu? Salama dada. Nasikia mnongonezana hapa na kuambia kaelekea huko kwa mama. Unaelekea kwa mama? Eh. Mbona hivi? Mbona kajifunga funga hivi unaenda kwa mkuta na kina mama? Basi dada gani? Niache tu. Niache tu, niko na shida. Shida gani dadangu? Hivyo unavyoniona. Ehe. Basi hata siwezi toa hiki kileso. Kuna shaka? Shida ni? Lakini hapa. Twende. Wewe niambie, mimi ni mhudumu wa afya, naweza kukusaidia dadangu. Naweza kupa taarifa, ukaenda hospitalini, ukaenda ukapimwa, ukakupeleka bomu, ukaenda ukatengenezwa kwa vizuri tu. Vipi? Eh? Ukienda huko, waenda watengenezwa na unakuwa mwanamke mzuri, hata mume wako atakupenda zaidi kuliko vile alikuwa anakupenda. Umeongea kama mbaya unajua. Hivi tunavyoongea, mume wangu amenitenga. Pole dada. Asante. Kinjo nikuandikie rifaa dadangu, tukupeleke bomu, wende ufanyiwe utengenezwe na ukuwe mwanamke mzuri. Naisi itakuwa afueni jamani. Umeona hata mimi dada, nilikuwa na shida kama hiyo hiyo. Lakini sasa hivi mume wangu ananipenda. Tunaendelea na maisha vizuri kama vile tulianzia mwanzo. Wacha. Hivyo tu. Uy, asante jamani. Asante, nimejifungua, naona nikisaidika. Basi chukua hii broshonda ukasome pamoja na mume wako, atajua mahali tutaenda, tuwapeleke hospitalini, uende ukatengenezwe, uwe a very beautiful woman na mume wako atakupenda kama vile alikuwa anakupenda siku ile ya kwanza. Asante mama. Mamako jamani. Mimi sijui mama ana shida gani, mimi sitaki kutembea na wao. Kwa nini mrembo? Mimi mama anasema eti mimi nimevaa vibaya. Ukiangalia mimi nadhani nimevaa vibaya kweli. Hai, it's the dress, your choice. It's so very smart. Anajaribu kumwambia, anasema mimi nimevaa vibaya. Sasa mimi nashangaa shida gani? Mama ni mama. Wajua mzazi si kama watu wengine wa nje. Wajua yeye labda kuna mambo mengine anafikiria kwake. Wajua watu wengi wakifaa hivi na unaenda mahali kwa watu barabarani, wanafikiria kuwa rept na mambo mengine. Wajua mzazi ni mzazi. Kwa hivyo usiendelee kulia. Basi mimi nisaidie umweleze kwamba nowadays youth it's our dress our choice. Usijali. Sasa unaenda wapi samahani? Mimi nilikuwa naenda kwa sherehe. Basi njoo nikupe lift. Tuende na wewe ndio tuone. Na mbona unaendelea kulia tena? Ama tuongoje wazazi wako tuende na wao? Mimi sitaki kutembea na wao. Kwa nini? Kwa nini hutaki kutembea na wazazi? Nikikuuliza utaniidi utamwambia mama? Asiwezi sema. Niko hapa kwa ajili yako. Nieleze. Mimi kila siku mama huwa safarini na napokuwa safarini huwa ananiacha na baba. Lakini kile kitendo kenye baba ushinda akinifanyia. Mimi Anakufanyaje? Baba huwa ananidhulumu kimapenzi. Kila siku mama anapotoka. Anakudhulumu kivipi? Baba huwa analala na mimi na kusema kuwa mimi ni mali yake.
Eti mama nalala na wewe? Huku ndo mwaga mfitigo? Ojo kulala na wazazi mtaweza weka na mimba na mkazao watoto machizi. Hizi ni laana za ukoo. Mimi nimeshinda nikimwambia na kila siku ananifanyaga hivi. Angalia hata performance yangu ya shule. Wacha tuwasubiri, tutembee pamoja. Swala hili nitakusaidia kutulitatua. Habari zenu? Nzuri. Nzuri sijui yako. Wewe ndo mamake Karembo. Nasikia unamuita Karembo. Karembo wangu, lakini kajeuri. Nani kajeuri kivipi? Oh, kuna nimemuita mara ngapi alitiki? Ah, watoto wasikizi wako hivyo mama. Wajua vile wanavyosoma na labda akikona hujasoma anakuja na kile kisomo chake juu yako. Mtoto tunajaribu kumpenda lakini apendeki huyu. Eh, na wewe? Una shida gani? Wewe utakutapika tena? Una shida gani? Kani marashi. Marashi gani anamnukia mtoto paka tapika? Ah, labda ni mgonjwa. Ni mgonjwa gani? Hebu samahani baba, tupe nafasi kidogo dakika 5. Rudi hivi nataka kuongea na mama na watoto. Kaa upande huu. Mama. Nasikia sikizi unaenda safari unaacha watoto na baba. Yeye naacha tunalaya kwa nini baba kuna shida kwacha na watoto? Ndiyo. Watoto saizi hii kuachwa na baba yao mama wewe. Kichwa chako kinafanya kazi kweli? Mimi niangalie kwanza chupa kasini. Nataka mwendo azimu. Waka mwendo azimu kushanganyikiwa kwa sababu hawa ni wasichana. Unawezaje kuacha na baba yao? Ni baba yao kwani? Ah. Kwani nao unakaa ukali sasa ndio nimejua. Ndio maana watoto hawezi kufunguka kwako kwa sababu ya ukali wako. Kwani nimekwambia nini? Sikia mama, kaa chini, nisikize. Kaa chini. Shusha mdomo wako. Na nimesema funga mdomo paka nimalize kuongea. Kwani mdomo nilikuwa nini mfunga? Wajua mama njoo nini mmejaa madharau hapo katika vijiji na mnatuletea hasara. Kwanza wewe unafanana na yule kijana tumeletwa kesi yake juzi ya kwamba ni mtu na ndugu yake wamewekana mimba na ninasikia ni uko wa kweli. Acha kuniletea balaa. Ni mko na laana za ukoo. Laana zako. Eh, mrembo. Wamsikia mamako ulikuwa hebu mweleze mamako kinagumba. Mama karibu walieni mwanangu. Mimi kila siku nashinda nikikwambia, lakini hutaki kunisikia. Kitendo kenye baba amenifanyia. Mimi hata siwezi simama hivi na niangalie mwanaume niridhike naye. Maana tata mwalimu wangu mwenyewe akinifundisha darasani, sishiki chochote. Niangalie mimi. Mimi nilikuwa nikipata alama ya A. Sasa angalia. Mtu nimeshuka mpaka D. Sasa hey mama, lakini karembo mwanangu. Si baba tulojia kwa nyumba na tukasulisha. Tumeongea kwa nyumba nini? Angalia mimi nashinda kuangalia wazee kwa sherehe. Sasa angalia sasa imetoa dharari. Mwanzo baba atafungwa. Mimi si afungwa, mimi haki zangu ni haki zangu. Mtoto ana haki pia kama mwanamke. Angalia hapo mnadhalisha sasa hivi na huyu mwanasi ni mama gani huyu? Mimi ni mama wa sheria na niko hapa kwa ajili ya warembo kama hawa. Maana hata huyu vile anapotafika anasema ni marashi, lakini tutajua. Leo kila kitu kitajulikana mama. Na ujue ya kwamba kila mmoja hapa ikiwa bwanako amehusika miaka 17 ndani. Wewe nayo tumalize na wewe. Wanangu hana shida yote, mbona mnamzingizia? Eh mama, ndio wale wa mama wanatetea wa mama wa baba. Msema kweli ni daktari. Mimi sitetea bwanangu. Huyu mtu ni mwongo. Hapana mama. Wewe hauangalii future ya hawa watoto. Ukiangalia wale wageni wa heshima pale unaona wanawake warembo wamesoma, wako kazini, wamepaki magari yamejaa hapa ni kwa ajili ya mama aliyesimama katika boma lake na kuhakikisha kwamba elimu ya mtoto ameipa kipaumbele. Maisha ya wasichana wake na vijana dhuluma zimezidi. Hatuwezi trust hata wale watu wa ukoo. Wengine ni maanko, wengine ni ma cousins wameharibu. Mimba za ukoo zimezidi katika kijiji. Sasa nataka kuniambia mchezaji ni mtu aina gani? Unataka mimi mwanangu afungwe nipande shule? Nayo bwana akifungwa atasoma na nini huyu? Mimi sina pesa. Mama sikia, mtoto atasoma bila wewe bila baba. Lakini haki ya mtoto itapatikana. Ni haki gani hiyo yenye mimi sijui? Nakwambia mama, hata wewe ukiwa kisirani nitakuweka ndani nikiendelea na uchunguzi. Nani mimi? Wewe mwenyewe. Sio mimi. Ni nakwambia wewe, maana kio nakaa mjeuri. Mama mjeuri katika community hii. Wewe ndio umeharibu community kabisa. Nasikia hata mambo ya afya. Wewe ndio unaambia wanawake wanaweka kweli sijui zinatoka na watoto kwa mikono. Ni wewe mama wewe. Basi ni kweli kwani ni uongo? Sikiza mama. Nakwambia kama hujui jambo, uliza jambo ulijue vizuri. Kanieleze basi. Nakwambia kweli ni mambo ya kweli ni tofauti na mambo ya COVID-19 ni tofauti.
Na pia tukielezwa kuna mama amesema kwamba wewe unaambia mama asianze kliniki za mapema. Wewe ndio umekuwa champion katika kijiji hiki na nimekutafuta kwa muda mrefu. Na nashukuru leo kupitia kwa mtoto nimekupata. Wanichekesha. Mimi nimebe mimba yangu niende kliniki nikachunguzwe nini? Na najifungua vizuri. Yeye ndio akuzalia nyumbani. Yeah, of course. Kwa nini? Kwa nini lazima mimi niende kujifungulia hospitali? Baba sikukuita. Machelewa mwenda wapati zo shere za wanawake sisa wanaume. Tuende zetu na banani. Bwana gani mama rudi hapa. Rudi hapa tashi twende. Huyo baby unamuita. Ndio huyo anakwambia ameenda kama Yesu Kristo Ijumaa. Atarudi baada ya siku tatu. Na baada ya siku tatu wewe nao wamwambia utafanya kama Maria, utabeba mimba pasipo yeye. Tumewapata na tumewajua. Mama, jichunguze. Maisha ya watoto ni muhimu. Wewe kwa sababu wewe kutetea watoto, nenda nao nimekupa. Asante, nimeshukuru kwa watoto, manake haki yao itatendeka na tutaona. Na niliwaona, tupatane kule kwa mlango wa nyumba. Na hata kuja kwako paka siku ile tutakamilisha jambo hili. Asante. Wapigia makofi jamani hawa haki. Sspeech drama. Wapigia makofi jamani Julia na group yake. Hebu tuwapigie makofi kwa nguvu. Wametufundisha elimu ama hawakutufundisha? Mumesoma vile wamefanya drama, imetupatia mafunzo mengi sana wa mama. Mumeona mambo ya kupendelea mabwana zenu. Mumeona kabisa? Waacha baba nyumbani kumbe kazi inaendelea. Haya. Tujiweke masikie tuangalie vile mambo yalivyo. Asante sana Julia na CHP's drama imeturudisha sana makofi kwao. Sasa tunaenda kutumbuizwa Malengal Battle kwa nyimbo na mengineyo. Karibu. Asante. Itifaki zote ambazo zimezingatiwa jukwaani hivi sasa ni Malengal Battle, Malengal Battle. Malengal Battle. Na waleteni wimbo unaoitwa Usiniwache Baba. Usiniwache Baba ni wimbo unaopatia mtu motisha. Malengal Battle ni mwana mashairi, ni mwimbaji na ni mhudumu pia katika jamii. Na waleteni Usiniwache Baba. Usiniwache Baba inakupa motisha katika maisha duniani. Ukitembea sana, ukiuliza wengi watakwambia hii shughuli ninayofanya sio ile niliyosomea. Hiki ninachofanya si kile nilichokisomea. Usiniwache Baba inakupa motisha kwamba endelea na hiyo unayofanya, yako itakuja. Endelea na ile huduma unayofanya, yako itakuja. Ama labda Mungu amepanga ufanye hiyo unayofanya. DJ. Malenga straight for Dalbato. Hili ni ombi. Usiniwache Baba. Kutoka kule primu siku paka leo Malengal Battle niko ngangari na ngangana. Niko ngangari na ngangana. Nikwe jumga na shule zote nilovdaja. Nika soma nikitia bidii na kusali. Nikijali ufukara ulo kwa nyumbani. Nikijali sana. Katulia nikafanya kile na chojali. Kamuwa niwe mtu wa mastakabadhi. Nikidhani kushive matuni daftari. Nikidhani bana. Leo stakabadhi nyingi na miliki. Kashindo mbona zini pati meri. Kama kuna dancers unakaribishwa jukwani. Na sota sana wachezaji. Kisomo bila riziki ya kifurahishi. Chini ya jua utaishi ukiwa na dhiki. Nakomba Mola unaondoshe yonajisi. Nakomba sana, nakomba Baba. Kisomo kilete riziki. Kikomo ifikie dhiki. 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 Karibuni wanafunzi. Nimekuwa na kifia mingi masaibu. Baba siniwache. Kwa nini nateseka hivi? Jongeni jukwani na Malengal Battle. Baba wanafunzi. Siniwache. Yes. Siogope. Mimi mwanao
Baba sini wache, najua tarifu shari. Baba Mungu sini wache, nimekuwa napitia mingi masaibu. Baba sini wache, najua tarifu shari. Baba Mungu moja moja, najua unanipenda mimi mwanao. Baba sini wache, najua tarifu shari. Baba Mungu sini wache kwa jua. E baba sini wache kwa jua. Baba Mungu sini wache kwa jua. E baba sini wache kwa jua. Sini wache kwa jua. Leta mvua. Sini wache kwa jua. Leta mvua. Baba Mungu sini wache kwa jua. Baba Mungu sini wache kwa jua. Baba Mungu sini wache kwa jua. Sini wache kwa jua. Sini wache kwa jua. Leta mvua. Sini wache kwa jua. Leta mvua. Kisomo kilete riziki, kikomo ifikie dhiki. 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 Asanteni sana wanafunzi kupata kuweka wimbo huo kama sikiza tuni yako DJ, kuweka wimbo huo kama sikiza tuni yako. Unaenda kwa message, unaandika kwa herufi kubwa sikiza. Sikiza ni S-K-I-Z-A. Sikiza, unaweka nafasi 6911341. Kisha unatuma ujumbe mfupi huo kwa 811. Unaenda kwa ujumbe mfupi, unaandika sikiza space ama nafasi 6911341, kisha unatuma ujumbe mfupi huo kwa 811. Mara ya mwisho, sikiza space 6911341, kisha unatuma ujumbe huo kwa 811. Malengalbato, mziki wake na mashairi yake yanachezwa katika Radio Tumaini, Sifa FM, Mwanedu FM na stesheni kadhaa. Mjengeni Malengalbato, chapcheni sana, chapcheni zaidi. Happy Women's Day. Asante. Tumpigie Alberto makofi ya nguvu. Asante sana Alberto. Mungu akubariki sana. Sasa, pia watoto wetu lazima changamke kidogo, sio na walimu wao. Tunawapatia wimbo mmoja wa dance na walimu, alafu baadaye ndio tunaenda kwa speech, tunaenda kwa speeches, ndio ya baadaye tena baada speeches tunaenda kwa matumbuizo. Hapo tutakuwa na smart ladies na mwazindika. Wanafunzi karibuni kwa uwanja, ni wenu na walimu, tuweke bora ni enjoy.